Hallelujah. Welcome back to my YouTube channel. Mtazamaji wangu, wewe ambao unanitazama, ninakuja kwako wakati kama huu. Haijalishi unanitazama ukiwa wapi. Huenda unanitazama uko pale hospitalini, umelazwa kwa kitanda. Mwingine labda unanitazama umeachishwa kazi. Labda uko hapo, mambo imekuwa magumu katika maisha yako. Nyumba umefungiwa. Lakini kila ambacho nimekuja kukuambia ya kwamba licha ya kupitia changamoto katika maisha yako, unapaswa kumwambia Mungu ni asante. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu hata katika hiyo matatizo. Shukuru Mungu hata kama uko hapo kwa kitanda umelazwa. Mshukuru kwa sababu ya kwamba hajakubali ufe. Ni kweli unaumwa, lakini Jehova bado amekupa hewa ya bure, unapumua. Mwambie Bwana ni asante. Ya kwamba ni kweli hauna kazi, ni kweli ya kwamba kazi yako imeisha. Unashindwa utafanya nini, unashindwa utalipa nyumba aje, hata wengine mmefungiwa nyumba. Lakini kila ambacho unapaswa kumshukuru Mungu ni kwa sababu amekupa uhai. Kuna wale ambao ni kweli wako na pesa, wako na kila kitu, lakini amefariki, amekufa, amezikwa. Mwingine ya kwamba ako na mali, ako na kila kitu, lakini mwili unauma kila wakati, halali usiku. So uko na kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Wapendwa, tuache kunungunika. Watu ni kweli tumekuwa tunanungunika. Tunasema Mungu ametuacha. Mwingine anasema sijui nitafanya aje na aje. Lakini kila ambacho nakuambia mtazamaji wangu, tujifunze kumshukuru Mungu. Tuachane na roho ya kunungunika. Roho ya manunguniko sio roho mzuri. Tuache kunungunika, tuanze kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa yale ambayo umetenda. Ni kweli haujapata chakula leo, lakini mshukuru kwa hiyo afya ambayo uko nayo. Shukuru Mungu kwa uzima ambao amekupa, zile miaka ambazo amekupa, mshukuru. Na tukiwa watu wa kushukuru, Bwana atatenda mambo mengi makuu katika maisha yetu.